your back or you sit straight on your side. Ah. Tell them, yes, yes. You can recall, you can stand. Take this opportunity to welcome you. Na naomba kabla tuendelee kidogo tuomba tusimame ili tuweze kuimba wimbo wa taifa. Kumbuka hii ni shughuli ambayo imeletwa na serikali. Thank you DJ, let's go. Okay fine. Let's off. Mama na koyo. Hey. Reba. Ndangwe. Hana. Let's go. Aya, twende. Aya. Mama na koyo, mareba, dangwe, hana. Aonko paskalia, hana bene. Aya, let's go. Wait, you see, 20, let's go.
my shirt your victims have been.